Mbinguni. Haleluya! Haleluya! Makofi na vigeregere kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Sio lazima useme fire, fire, fire. Wakati mwingine ni kuimba. Haleluya! Joshua aliambiwa, hii ngome ili ianguke, piga kelele. Haleluya. Leo ilikuwa ni siku ya kupiga kelele. Ngome zote zimeanguka. Haleluya. Mahali hapa watu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ataabudiwa mahali hapa. Haleluya. Ndio kazi iliyotuleta kumtandika shetani, watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumechoka kunyanyaswa na adui. Kila siku mapepo tu, mapepo tu. Kwa nini wakati mwingine tuliika makarabata dana karamanda ratatata tatata? Eh? Si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anawapenda watu jamani. Na Mungu anawapenda watu kweli kweli. Ndio maana akatuleta mahali hapa ili kuwafungua. Na bado hii ilikuwa ni demo tu. Mwezi ujao, mwezi wa nane, tutakuwa hapa wiki. Haleluya. Haleluya. Wiki. Hapo niwaambie kitu. Kila Jumamosi tutakuwa na maombi hapa kuanzia saa 2.
Haleluya. Wamepokea. Kile kinachofanyika DNPC Kaloleni, tunataka kifanyike na hapa DNPC. Haleluya. Na mimi nitatangaza kwenye Radio Shalom. Sini radio ya kanisa hii. Nitatangaza kwamba ngulelo ngulelo saa mbili kamili mpaka saa kumi na mbili viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Haleluya. Unanitolea macho, ndio hivyo hivyo. Yaani imetoka hiyo, haitaji saini. Imeisha hiyo. Haleluya. Imeisha hiyo. Ukitaka kaandamane. Haleluya. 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 Pale Kaloleni huwa nafanya huduma ya kumwombea mtu mmoja mmoja. Tunakaa, anaeleza ndoto zake, matatizo anayopitia, alafu baadaye tunaomba. Nimeona Mungu akiwafungua watu wengi kwa jinsi ya ajabu. Tumechoka kugaragazana kwenye vumbi.